BMP TV Professional Update. Habari za wakati huu mtazamaji wetu mpendwa, karibu sana kwenye BMP TV Online, sauti yako ya ukweli kutoka moyo wa Afrika. Tunakupongeza na kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asanteni sana kwa uaminifu wenu na endeleeni kutunga mkono. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya mara tu zinapotoka. Na leo tarehe 14 Januari 2026. Na sasa tuende moja kwa moja kwenye mtasari wa habari zetu za leo. DRC Goma. Huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi kadhaa wameripotiwa kukimbia maeneo yao kufuatia mlipuko wa volkano ya Nyamulagira iliyolipuka tarehe 14 Januari 2026. Baadhi ya wanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliokuwa wamejiunga na waasi wa M23 wamerudi tena jeshini baada ya kudaiwa kuteswa vikali na kundi hilo la waasi. Goma. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange ameripotiwa kuwapo mjini Goma. Kauli hiyo imetolewa na Corneille Nangaa, akieleza kuwa uwepo huu ni ishara ya kurejea kwa amani katika maeneo yanayodaiwa kuwa yamekombolewa. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia mzima kwa ujumla. Habari kamili. DRC Goma. Katika mji wa Goma mkoani Kivu Kaskazini, vyanzo vya eneo hilo vinaripoti kuwa waasi kadhaa wamelazimika kuyahama maeneo yao baada ya mlipuko wa volkano ya Nyamulagira uliotokea tarehe 14 Januari 2026. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana, mtiririko wa lava, moshi mzito pamoja na mtetemeko iliyofuatia mlipuko huo umeleta taharuki kubwa katika maeneo kadhaa ya karibu na volkano hiyo, hali iliyosababisha vikundi vya waasi vilivyokuwa vimejipanga katika baadhi ya maeneo kukimbia na kuyaacha maficho yao. Mamlaka za eneo hilo zinaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama na athari za mlipuko huo kwa raia, huku wakazi wakihimizwa kuchukua tahadhari zinazohitajika na kufuata maelezo ya ulinzi wa kiraia. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, shuhudia video fupi kutoka eneo la tukio. Yes. Bado tupo hapa DRC. Baadhi ya wanajeshi wa FARDC waliokuwa wamehama na kujiunga na waasi wa M23 wameripotiwa kurejea tena katika safu za jeshi la taifa baada ya kukumbwa na mateso makali waliodai kuyapata mikononi mwa waasi. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka vyanzo vya usalama, wanajeshi hao walishawishika awali kujiunga na M23 kwa ahadi mbalimbali, lakini walijikuta wakikabiliwa na mazingira magumu, vitendo vya unyanyasaji, adhabu kali na kukosa heshima ndani ya kundi hilo. Vyanzo hivyo vinaeleza kuwa baadhi yao walipigwa, walinyimwa chakula na wengine walilazimishwa kushiriki mapigano bila maandalizi wala huduma za msingi, hali iliyowafanya kutoroka na kuamua kurejea katika jeshi la taifa. Jeshi la FARDC limewahakikishia wanajeshi au usalama wao, kisitiza sera ya serikali kuwapokea tena wale wote wanaojutia kujiunga na makundi ya waasi, mradi wawe tayari kuheshimu katiba na kulinda nchi yao. Hatua hiyo inaonekana kama pigo jingine kwa waasi wa M23, huku ikiibua maswali kuhusu hali halisi ya wanachama wao na namna wanavyotendewa ndani ya kundi hilo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online,
Shuhudia video fupi kutoka eneo la tukio. Leo tuko 13 ya mwezi wa kwanza, najalia neema ya kupata wandugu yetu tena kutoka kwa M23 balikuwa wa muinite ya FARDC. Saa hii njwaba ni baine wanakuwa mwa asubuhi. Nawaza kila mtu atajiereza na jina yake na unite ya FARDC yenye alikuwa anatumika ndani, na kwa M23 kwenye alikuwa anatumika na kiongozi yake. Asante. Tunataka tuanze kwa huyu. Jambo. Jambo. Habari? Mzuri. Natoka wapi? Natoka Kasheke. Kasheke? Ulikuwa unaongozewa na komanda gani pale Kasheke? Nilikuwa naongozewa na komanda anamuita Sami. Kasheke, ndio kwenye ulikuwa? Ndio. MFARDC ulikuwa muinite gani na grade yako? 101. Nilikuwa sina grade. Ndio. Sawa, asante. Uko na ujumbe yenyewe nawezi pacha wenyewe bana bakia kwa M23? Ndio. Bapate ujumbe. Ujumbe yenyewe na wapatia. Mungu abasaidia wapatie njia ya kuvuka. Pale haiko kwetu ni kwenye tuko naenda. Tunateseka sana, tuliingia mkazi na tupendi. Mungu abasaidie nao wapate njia. Asante. Tunaingia kwa huyu. Jambo. Jambo sana bro. Na wewe ulikuwa ku Kasheke? Ndio, nazali na Kasheke. Kasheke? Boy. Warete na kumbona yo? Kumbona ngapungu Kibwila Prince. MFARDC ulikuwa muinite gani? 101 regiment. Sawa. Ujumbe yenyewe nawezi pana kubenye bana bakia Kasheke. Nasengi bango mzamba pombola bango baleka banzela noso toleki bakoma pe bwina na boka gouvernement de dozali. Sawa, asante. Kijana na we jina yako? Jina langu Boina, huku bananiua Boika. Boika? Na wewe ulikuwa Kasheke? Nazala na Kasheke. Uzala kisika moko na baoyo? Tazala biso to ensemble to ya boye. Ndio tuko na gouvernement boye. Apesika mboto na bamasa bazaku na basala effort pe bakuma net ndé biso tozali koto malgré ba souffrance basala ka effort. Na FARDC zala kusala na unité ni? Tazali na 1101. 1101. Sawa, asante. Wewe kijana, habari? Mzuri. Jina yako? Jina langu Makisi Mbomba Dia Merci. Asante. Na wewe ulikuwa Kasheke wala ulikuwa basi nyingine? Nilikuwa Kasheke. Kasheke. Na wewe ulikuwa komanda nani mwenye alikuwa anawaongoza? Komanda ni Sami? Asante. MFARDC ulikuwa muinite gani? MFARDC nilikuwa 23e brigade. 23e brigade? Asante. Ujumbe yenyewe nawezi pana kubenye bana bakia kwa M23? M23 batika likuna na pesi matondo mingi nane epa Nzambe aza obateli pe mulakisi asunga baninga na biso batika likuna na souffrance tomoni na bango ndenge bana Israeli bamona na Egypte bango pe baso courage baya en tout cas tozana biso kimia likama mabe ezate ndio tukutana bande na biso teseke makasi. Asante. Tunashukuru sana. Sisi tunabaona na benye bana bakia kwa M23. Mungu abasaidie na abo batoke. Sawa, hapa tulikuwa ku mofoma pariko tukuru yenye naongozwa na General Mutayomba. Asante sana. Bado tupo hapa DRC. Tujielekeze mjini Goma. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameripotiwa kuwapo mjini Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini. Akizungumza siku ya Jumatatu mbele ya viongozi wa kijamii na watu mashuhuri wa jimbo la Kivu Kaskazini, Corneille Nangaa alitangaza uwapo wa Joseph Kabila mjini humo, akimtaja kama mgeni maalum. Ndugu zangu, tuna mgeni
Rais Joseph Kabila yuko pamoja nasi hapa Goma. Hii ni ishara ya kurejea kwa amani katika maeneo yaliyokombolewa, alisema Corneille Nangaa katika hotuba yake. Kauli hiyo imezua hisia na mjadala mpana katika duru za kisiasa na kijamii, hasa ikizingatiwa hali tete ya usalama inayoendelea kushuhudiwa katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Hadi sasa mamlaka rasmi za serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazijatoa tamko kuthibitisha wala kukanusha taarifa hizo, huku wachambuzi wa siasa wakitafsiri ujumbe huo kwa mitazamo tofauti kuhusu mustakabali wa amani na mwelekeo wa kisiasa katika maeneo hayo. Tutaendelea kuwafahamisha kwa kina kadri taarifa zaidi zitakavyopatikana. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya mara tu zinapotoka. BMP TV Professional Update.